I'm back again with another interesting video, kama kawaida, my people. And dare I say, every time when you see those adverts playing down there, please don't skip the adverts. Those are the things that pay us. And today I'm going to do Illuminati prank. Yes, Illuminati prank on my people. I'm so tensed, guys. I don't know what to say. Habari yako msichana? Hello. Habari yako msichana? Ati? Habari yako msichana? Poa. Niko na kupigia mimi kutoka Westlands. Niko nataka wewe ingia chama yetu ya Illuminati. Nataka uingie chama yetu Illuminati. Iko pesa mingi wewe, sisi iko pea wewe pesa. Habari yako msichana? Asante. Niko kupigia kutoka Westlands. Oh my goodness. That's a lot of fun. Oh my god. So dia kaini najulikana tu hivyo vyote. Oh my goodness. What am I going to do? My voice is selling me out. Habari yako msichana? Hello? Hello? Habari yako msichana? Uko msichana ambao endele ni? Habari yako? Nakupigia kutoka hapa Westlands, mimi naitwa Karioki. Yeah. Nilikuwa nataka uingie chama chetu, kuna rafiki yako ameingia na akanipa namba yako nikupigie. Rafiki yangu Rafiki yako mwingine hapa anaitwa Mas, akaniambia nikupigie kwa sababu unataka kuingia chama chetu cha Illuminati. Na watu najua anaitwa Mas na si mtu mmoja. Sasa jina yake ile ameandikisha hapa ni Mas na anataka uingie chama chetu cha Illuminati. Chama chetu kina masharti tu, masharti mawili. Chama chetu cha Illuminati. Sasa unawazimu wewe. Iko shida gani wewe kuingia chama yetu Illuminati? Ukulize. Kichwa yako iko sawa? Kabisa iko sawa, nataka wewe iko ingia moja. The conditions ni mbili, iko peana mama yako, iko peana mtoto. Ati conditions ni nini? Iko peana mama yako, iko peana mtoto. Wacha nikuambie baba, kama hapo nimekuita baba na wewe nasikia sauti yako ni kama ya mwanamke. Wewe iko taka pesa mingi ama yuko taka? Sikiza. Bullshit. Sitaki mjinga. Mimi niko taka wewe pea pesa mingi sana. Wewe, usifanye hivyo. Kama upgrade ngo mpaka kidogo nianze hizo sana. Hello. Habari yako? Wewe? Mimi niko pigia wewe kutoka Mombasa. Mimi kona wewe kona shida mingi na watoto wako iko shida mingi sana. Sasa mimi kona nataka wewe ingia chama yetu ya kupata pesa ya Illuminati. Ndio upate pesa mingi sana. Wewe iko toa kafara mtoto moja ama iko toa mama yako, unataka gani? She ended my call. Acha hilo jinganika. Wewe iko taka toa pesa ngapi? Mambo sisi najua Yesu. Wewe najua Yesu? Sisi najua Yesu, mambo ya Illuminati hapana. Mimi iko mimi taka ingiza wewe Illuminati. Hello? That's my big sister. Mishika simama mangu. I'm going to call again and again and again.
I'm going to tell me it. I'm going to tell them it's me. Let me call my father. No, let me not call him. Let me call another sister of mine. My goodness, forgive me, my people. Habari yako mama? Weko habari yako mama? Bali yako mama? Weko iko shinda salama? Kwa nini? Mimi iko pigia we kutoka Mombasa, nataka we ingia chama yetu Illuminati. Uzichu. Chama yetu iko pesa mingi. Hello? On Jesus' name, we are defeated. Listen! Remember, in Jesus' name, I'm defeated. Oh my God. Mambia, sisi tunajua Yesu. Na mali blogu, na meleza mananinya. Mami. Oh my God, let me call my mom again. You wanna come on and add block? Oh my goodness. I'll end a block. It's okay. Let me call another friend of mine. Seven. Kwa msichana, miiko pigia kutoka Mombasa, miiko pewa namba yako na rafiki yako mwingine, na iko taka wewe ingia chama yetu ya Illuminati, uko tayari? Jiongele shukisha maliza kata. Tafadhali, miiko taka wewe ingia chama yetu ya Illuminati. Oh my goodness! Ati ni jiongele shiriki maliza nikate. Let me call my big sister again. I have to clear the air before they start fasting and praying and cursing me. Let me call my brother, who's an apostle, by the way. We are lazima ni test. Any apostle. 0237. Kwa hapa apostle. Utasikia vile nitarusha mistari ya kibiblia. Ah! Nimeblokiwa? Ah! Hata sijapiga. Ama washa atuma message, kuna namba Illuminati na watafuta. If you see this clip, my family, please forgive me. Wewe mbana iko kata simu yangu na mimi iko pea wewe pesa? Staki pesa. Mimi nataka ingia wa Illuminati. Hello? Hello? Ni Lilian. Tawa prank mpaka ni make sure mmepata mado. Muhindi wewe. Muhindi mkamba. Naitwa Mary. Naitwa Mary, iko itwa Vashita. Let me call the next person. Uingie chama yetu Illuminati. Uko tayari? Mimi sina shida, niko na pesa mingi. Mimi pesa kama kasia. Ah, niko na pesa tayari. Uko na pesa? Wewe hapa nataka pesa yangu. Ah, niko na mingi tayari. Unataka chama yangu? Ah. Now this is how you got pranked. This is beyond being a teacher. Wacha tu, leo mnapatikana, aki leo, wacha tu, watu wamekata doza Illuminati manzea, wataki mado. Lesi yenye huko kuna maeko, so ina soundi ni kama ni ukweli. Mtu wako plesi kuna maeko, naona, hey, hey.
You are so done. Hello. Ah, habari yako msichana? Mzuri sana madam. Naitwa Amina na kupigia kutoka hapa Westlands. Mm. Kuna rafiki yako amenipatia namba yako kwamba anataka uingie chama chetu cha kupata hela. Ate? Kuna rafiki yako amenipatia namba yako nikupigie. Anataka uingie chama chetu cha kupata hela. Ajandara? Anataka wewe uingie chama chetu cha kupata hela. Chama chetu kinaitwa Illuminati. Ni mgoaje. Chama chetu kinaitwa Illuminati.